hapa tuko na rada fulani. Unaona mheshimiwa ashashika. So kaa na yeye atakuonesha. Simama karibu na yeye. So ile rada tunaenda. Sweet time,
Shake your body, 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 you body, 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 Tunasema asante sana wa page tunume kusema guys say she wants me back and go to what we like do sema kana sema na kama busa na pai tunu ai kienda kuketi ma Asante sana. What do you waheshimiwa? Are you happy to see our waheshimiwa? Aye, malisa fitito. Ah, tukimalizia hiyo session. Aye. Aye. Aha. Ide deni. Thank you so much, DJ Deni. Wapindurue DJ Deni! DJ Deni on the deck. Thank you so much. Hey, are you happy to see Madam Honorable Beauty Selacho? Mumefurahia kumuona? Sunani Madam wa miondoko. Ana